Yani leo kesho tuishi pamoja. Sasa mimi naona kama ule utambulisho tulifanya batili batili kidogo. Nijitambulishe vizuri ambao uweze kunifahamu. Au sio? Pole. Pole shemeje, pole. Labda nikuombe kitu bro. Mimi naomba kupitia huyu ambaye anijikoolesha kimakusudi. Yaani siongei na wewe, naongea na huyu. Umesikia eh? Huyu we kidege upepo. Nitambulishe kuwa mimi ni nani kwa dada yako. Ni ex wake. Ni mpenzi wake. Mpenzi wake kivipi? Basi waelewe wenyewe. Sikia. Sikia mboy. Kaa chini. Njoka hapa. Siwaelewi wanachokiongea kwa sababu mimi ndo mpenzi wake na mimi ndo baba mtu wake, na hapa kwenyewe ni kwenda kumangalizia matunda sokoni. Na bili ya hospitali nimelipa mimi mwenyewe. Sitaki kuongea, sitaki kuchekesha. Sawa, kaa hapo chini. Anaongea nini sasa huyu? Unaweza kukaa wewe sukabu. Anaongea nini mbele yenu na nyinyi mnamkubalia tu kila yeye? Kaa kwa franja. Nakwambia kaa kwa franja kata. Nani? Nakwambia kaa kata. Wewe. Tulia. Tulia. Wewe. Naomba usiku. Brother, yani ngupe simu ya. Hii hapa ishike. Ashika bana. Okay. Naomba usa. Naomba usa. Shika. Shika bana. Wewe. Nanuka. Una kitu mfukoni? Sina. Nanuka. Unajua kuchora kwa speed? Chora. Ndio maana kwa niogopa, si ndio eh? Ndicho kitu ambacho kwa nafanya. Nisipende chochote mimi. Hii ilikuwa ni kitu ya mwenyewe. Sijui lipoje. Lingechola kidogo nikilipiga jiwe hapa. Usilie basi. Utapata pressure dada nyamaza. Usilie basi. Ehe, mnaenda? Naenda hapo gengeni. Kumekucha. Gengeni? Gengeni ndo mpaka mwende wote. Mbona umependeza? Hilo genge gani la leo? Amna, yani nguo zote nimezifua kwa zilibaki hizi hivyo nikaona nivae tu. Siku hizi ndo naenda gengeni huku ukiwa umependeza, au sio? Na kibegi nini? Kwani wewe mbaba, mbona unamfuatilia hivyo dada yangu? Huyo anaumwa, simpe mawazo, akutaki umwache. Alafu mtoto uliokusanyama wewe, nimeshakwambia nikiwa naongea na dada yako kaa kimya. Sawa? Oa, sikia. Tutagombana bure hapo. Nenda tugeto. Ande, mimi siko sawa leo, usijisikii vizuri. Alafu mtoto uliokusanyama nimekwambia je? Unaita shobo au sio? Unamng'ang'ania wa nini? Twende ukanitengishie kibanio nikupe mshoo. Twende. Poa wewe, twende geto. Nani, nitakuja mwenyewe lakini mimi siwezi kumwacha Najma hapa. Sura baya, una force upendo ulione kwanza. Apo vipi? Umekasirika? Nimekaribia mitoko yako, eh? Safi.
Mamtu. Vipi sasa, mbona ufui nguo? Mimi bado siko sawa. Yaani mwili wangu bado hujapata nguvu. Na ndio maana nilikwambia siwezi kufanya chochote. Yaani naamini auto enjoy chochote kile. Kishafika kwa msela. Kaida yako ni ile ile. Kama mwanzo tulivyotongozana. Mbona sasa hivi kama vita? Na yeye mimi nimekwambia siko sawa, siwezi kufanya hicho ninachokitaka. Sijakuelewa. Hauko sawa kivipi? Sikia. Hata mimi pia siko sawa. Ila pia na sababu ya kuifanya hiyo tiba. Kila mtu atakuwa sawa. Baby. Baby. Mbona naongea sana mpaka natoka na jasho? Eti kipenzi changu. Malaika wa moyo wangu. Utemi muda mwingine unakuwa ni hivyo tu. Sawa. Macho yangu nimevamiwa na kuona peke yako. Ah. Unajua wewe ndo mwanamke ambaye unanipatia. Na muda mwingi nakuwa na enjoy. Unanijulia. Lakini baby, kuna muda natamani sana nilale kifuani mwako. Kila hutaki kunipa hiyo nafasi, kila muda unakuwa mkali. Tatizo muda. Yaani huwa nakosa sana muda. Basi naomba unipe nafasi moja tu. Usiwe unamwonea mdogo wangu. Naomba tuwe tuna amani. Mdogo wako unamwonea kwa sababu kia anachokihitaji mimi, yeye anakuwa kikwazo. Sasa sio kitu kizuri. Kwa sababu wewe ni mkali. Emrudi kama mwanzo. Okay, sawa. Mimi nakupenda sana dadi. Na nini nawe unajua. Naomba nafasi tu ya kuwa mpole. Mimi naamini tutakuwa sawa. Sawa. Ila watu wako. Na kupromise. Ni kufuma na mtu wote. Sitoweza kuwa mpole. Na kuwa kama mbogo. Tena navojisikia gara, ndo nitakuwa mbogo zaidi. Sawa. Nakupenda pia. Unaweza kuniruhusu nilale kifuani kwako. Mirajae tumsepia tumpasi hae tumerajareja kuchi kuchi hota he tumerajareja. Haujaipenda ngoma? Basi poa, sasa ngoja nikubadilishie ngoma sasa. Ili hapa ndo dude sasa. Meri, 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 teri, tamku hanju. Safi. Mindo napenda tu mnaoimba kama nyie. Vipi mwamu, nani? Uyu ni wale wanaoimbaga hata kule Koko Beach. Tulia. Wawe mwanetu vipi? Babe, who is this guy? Wa, sikia wewe. Unaimba wimbi. Mimi sijaja kuongea hapa. Wa, mwanamume unamwona mtoto wako na dharau. Sasa mimi nakusomea kesi ya kiuni, nakusomea mimi mahakama ndogo. Alafu hiyo mahakama kubwa itakufuata kivingine. Ngoja nikuoneshe za action. Vile maraga yanapikwa afu yanaiva, usio? Wa, kwa mwanetu unaimba wimbi. Babu unaimba wimbi. Mimi naongea na Yesu, ongea na yule ujio, mimi naongea na wewe marume. Unaimba wimbi. Bizo, mwimbie tu. Who is this guy, eh? Mtu ka Saudi man, eh? Shemeji, uwe wa muimbaji tu muache. Nimekuja bongo waje kumimbia bibi mama tu. So wewe wa virasta. Oh, unaimba wimbi ndoto. Eh? Unaimba wimbi.
unaonaje? Unaimba wimbo. Wewe unanijua mimi? Unanijua mimi? Unajua mimi mwanetu? Salome na kukwela, wewe tulia. Sasa umeona unamkata masikio hapa hapa na unaona. Unanijua mimi? Unanijua? Man. Nini? Hey, listen. Wewe nani? Wewe nani? Ndota man. Wewe nani? Ndota man. Ah, kumbe bado anataka kutaka. Wewe nani? Don't. Wewe nani babu usinatee hizo ujue mwanangu mimi napata muda wangu ujue. Mimi msanii babu. Ah, wewe msanii au sio? Unaweza kuimba? Ndio man. Unaweza kuimba? Ah, imba nikusikie. So hivyo man, sauti langu, koo langu halijakaa sawa sijala mayai. Ah, unanilembulia uongo. Hamna man. Baridi. Mimi na wako na michongo yangu. Sema nini? Mwamu huyu sikatadharau huyu hapa kazi nguo au sio? Mimi mmenitia midadi, afu mimi vitu vyangu sina hapa au sio? Sasa mimi nachukua mali zangu naondoka. Afu mahakama kubwa itakuja kusoma kesi yake. Ah man. Wewe. Hey babe. Babe. Mwambie man bana. Mwambie unanijua man. Sasa ndo nini hivi mwamu? Vitu gani sasa hivi? Vitu gani hivi sasa simshamba au angalai simu simshamba tu huyu? Unafagilia uongo, unafagilia hapo bana hapo eh au sio? Sasa sikia mwanangu. Chai kofia vipi mwanetu? Muone. Usimwambie lidadi na kuomba, usimwambie shemu, sikiliza. Kidi, sikiliza. Kidi, nisikiliza. Jamana kanda kinoma. Oya man, we mzuri tu man. Hapo umenibahatisha. Nimeacha iPhone nyumbani. Kama nilijua tu nitakutana na jambazi leo. Sikiliza sasa man. Baby. We koma we. Tena shika adabu yako. Wewe mwanaume gani unasorola na wanaume wenzio wewe? Sema hivyo Kajori. Shangingi mkubwa wewe. Tutakutana. Kajori. Toka. Kajori. Mami, Kajori. Kajori. Wazee waingie maskani kabisa, tunaishi kwa amani tofauti na mwanzo. Jema la kwanza ilikuwa zesha nani kidogo tu defender. Una light up zina light up kama hivi bwana chefeni. Wewe mdogo wangu vipi wewe, mbona cha ushamba nakuja maskani na sigara for affordability? Poa, usiniletee ushamba wako mwanangu, usiniletee ubana, usiniletee udi wala upidi, sawa? Waacha Marekani. Hapo nimekumbuka. Yaani umeona wewe, wewe utemi wa bure, yaani utembo wa bure. Demu wako nimemkuta kule barabarani anaimba masongi ya Kihindi, anacheka tu muda wote. Nikamkuta nikamuuliza vipi mwamu nani? Oh, mimi sijui huyu. Yaani amjui afu nimemkuta naye anapokuambia. Eh, wewe mtoto mkamee. Wa. Unajua unaongea sana mwanangu. Alafu unanielezea maswali demu wangu afu unaongea kama yani kama unashona cheleani vile. Eleza vizuri nielewe. Demu wangu kafanyaje? Na huyo mshamba ni nani? Pendo rezo lako. Anadi mimi nataka tena kuniletea unamba tena. Nimemkuta na mshamba mmoja hivi beach boy mrefu hivi anavaa vikofia vyake kama Michael Jackson. Nimemkuta naye. Mauniamini basi ngira ita basi kaka. Nisikie mdogo wangu. Hapo nimeelewa kitu. Unajua mwanamke wangu yule pale aliniletea ushamba fulani hivi. Akajifanya kama nitaki. Na sio kawaida. Amenikazia ile ndaki. Lakini afume naamini wa mtoto atakuwa mtoto kulelewa lelewa, si ndio? Nimesema nilikula simu nikala kofia nikataka kuchukua na sendo zake, sema nikaona za kifoni nikamcha, kwa sababu unajua mimi sivaagi zile za kitozo. Ah, kwa hiyo vitu viko wapi? Nakwambia simu ipo magetoni, kofia yake ndo nimechukua, nimeuza 7,000, simu ipo magetoni. Yaani mdogo wangu mshamba kinoma, yaani wewe ni wa 4, yaani umechukua simu alafu umeka ndani, shida yako nini? Yaani unataka kugeuka kuwa pididi, yaani tukachukua na movie au sio? Ushaanza kuleta namba, mimi nitakuacha mwenye maskani kwa nimekuletea stories za demo yako. Sitaki mimi najichenga sema ngoma. Hivi bwana, gira ita basi bwana nitaka utembo huo. Oa, sikia. Nakupa laita. Lakini force juu chini pate simu. Ndio hivyo. Vipi tena? Ndo akishai kumari au? Mwaka wako. Miala ipi mapenzi. Sawa, lakini tunakuta pale pale.
Sawa, hamna shida. Ndio maisha uyachagua, si ndio? Yaani kuhangaika na wanaume za watu tu. Yaani siku hizi umekuwa mwizi wa wanaume za watu. Unaacha kuhangaika na mapenzi yangu mimi, unahangaika na wanaume za watu. Hivi una akili timamu au chizi? Nikuulize wewe, una akili timamu au chizi? Kwa sababu ungekuwa una akili usingekanyaga hapa. Nilishakwambia sikuhitaji, sitaki ukanyage hapa. Kilichokuleta wewe nini hapa? Nisikilize wewe. Mimi msela. Alafu siku zote nakwambia, penzi la msela likianza, yani kama vita. Napenda kweli, ila penzi yangu likianza kama vita, aliishi mpaka mmoja afi. Ndio pingu za maisha zinavyokuwa. Mmoja akifa, ndio mwingine anabaki kuwa matala ama atafuta mwingine. Nisikilize. Mimi bado namna wewe. Fungua mlango. Yaani huwezi kuingia ndani na sirudi ndani. Nina safari zangu. Sikiliza. Sawa. Msikie. Fungua mlango. Sikia. Em niache kwa sababu sitaki. Bana nini? Kwani? Em niache kwa nini? Sitaki. Wewe mbona hivyo? Wewe unajua mimi namna wewe, afu unielewi kitu gani? Ha? I am a mifu mama.